ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali. My friend, tafuta inchi ingine. Mimi nimeambia hawa wapora wote, wezi wote, matapeli. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu. Sindio? Eitha wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Sijui kama naelewana. Munataka mtu wakuja aibe pesa yetu hapa? Mimi nalete pesa hapa 500 million inapotea. Nalete 1 billion inapotea. 500 kwani sasa? Hapana. Hapana, ikai namna hiyo. Sijui kama tumeelewana. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela, ama waende mbinguni. Maneno ya imeishi hapo. Kuna makosa kwa management. Sindio? Kwa sababu kama kampuni ya private inafanya kazi, mbona kampuni ya serikali iko na kiserani? Tutaweka investment kwa cane development ya Nzoia na kampuni zile zingine, number one. Na number two, tutaweka investment kwa mill ambayo itasiaga upya, kwa sababu ile mill iko hapa ni ya 1978, imezeeka, imezoza, na kwa hivyo haifanyi kazi vile inataka ifanyike. So ya kwanza mbili tumemaliza. Ya tatu, hii madeni ikiondoka, mimi naweka pesa ya Ken Development, mimi naweka pesa ya kununua mili mpya, lakini management lazima tubadilishe. Management lazima tubadilishe. Sijui kama zaelewana. Lazima tubadilishe kwa sababu hakuna vile serikali inaweza kuendesha hii kampuni jameni. Sisi tumejaribu lakini imeshindikana. Miwa ya wananchi inaletwa hapa inasagwa. Mwananchi mwenyewe mkulima hajalipwa. Mfanyikazi hajalipwa. Wewe sukari imeuzwa. Sasa mnaona hiyo plan iko kombo. Sasa tutakubaliana. Tunaelewana? Na tutakubaliana model ya management. Kwa sababu hata hii nucleus peke yake inaweza kuendesha hii kampuni, kulipa madeni ya kampuni hii, ili mkulima akilete miwa yake analipwa mara moja. Sio kama tunaelewana? Na nyinyi mnajua kampuni ya West Kenya iko hapa, haina madeni, inalipa wakulima.